So nikikwambia udescribe simu ya Google Pixel ambayo ni latest, lazima somewhere kwenye maelezo yako nitakutana na camera bump, right? Well, that's about to change. Hii ni Pixel 9a, ni simu mpya ya budget kutoka Google ambayo muonekano wake na design yake kidogo ni controversial. Haina camera bump, kwa hiyo muonekano wake kidogo unaenda opposite na identity ambayo Google walikuwa wameshaitengeneza. Sasa pengine hii ndio identity ambayo wamechagua kwenda nayo kuanzia sasa hivi kwenye simu zao za budget, yani inamaanisha Pixel A series. Now honestly speaking, ukija kwenye specifications na bei, nadhani hii kwangu ndo best budget phone ever. Sasa kabla kuiongelea kwanza tuanze na hili swala. Kwangu mimi ninadhani Google ndo kampuni ya teknolojia ambayo ni mbovu sana kwenye upande wa kutunza siri, na hii ndo sababu ya mimi kusema hiyo. Official announcement ya hii simu ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 3, ambapo official release imepangwa kuwa tarehe 26, lakini kabla hata ya official announcement simu ilikuwa ishakuwa mikononi mwa watu na mpaka wakafikia point ya kuanza kuzitumia publicly. Kuna YouTube alienda nayo kwenye mieleka na kufanya camera testing publicly, na mwingine alifanya full review kuanzia rangi, design, camera na kila kitu kabla ya official announcement wala official release. So I guess Google has to do better than this. Now back to the phone itself, let's talk about the design. Kwenye design, hii simu imepewa design ya tofauti kabisa na design tulizozoea za simu za Pixel. Wameondoa ile camera bump ambayo ilikuwa ni kama signature ya simu za Pixel, kuanzia Pixel 6, Pixel 7, Pixel 8, Pixel 9, ambayo basically ulikuwa ukiiona hauna haja ya kuuliza ni aina gani ya simu. Na unajua labda wanataka kutofautisha simu za budget na simu high end, lakini kwenye kufanya hivyo naona kama wanapoteza identity. Wewe unaonaje? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Hii simu inakuja kwenye rangi 4 ambazo ni Iris ambayo ni hii ya blue, Pini ambayo ni hii ya pinki, Porcelain ambayo ni hii nyeupe, na Obsidian ambayo ni hii ya dark blue. Personally nimeipenda hiyo Obsidian. Inakuja na IP68 dust and water protection ambayo inamaanisha inaweza kuzama kwenye kina cha maji cha mita 1.5 kwa muda wa nusu saa bila kuingia maji. Hii ni upgrade ukilinganisha na Pixel 8a ambayo ilikuwa na IP67. Na kwa upande wa display, na actual display ya inchi 6.3 ambayo ni upgrade ukilinganisha na Pixel 8a ambayo ilikuwa na inchi 6.1. Lakini pia ina refresh rate ya 120 Hz ambayo inashuka mpaka 60 Hz, na ina mwanga mpaka nits 2700 ambayo pia ni upgrade ukilinganisha na Pixel 8a ambayo ilikuwa na nits 2000. Kwa upande wa kamera, ina kamera mbili nyuma, main yenye megapixel 48 na ultra wide yenye megapixel 13 ambazo actually ndo zilizokuwepo kwenye Pixel 8a. Kwa hiyo hakuna upgrade hapa, isipokuwa upande wa software ambapo imepewa uwezo wa kufanya microfocus ambayo 8a haiwezi. Kwenye security inakuja na Class 3 face unlock ambayo ilikuwepo kwenye Pixel 8a, kwa hiyo hamna upgrade, lakini inakuja na chipset ya Tensor G4 ambayo ndo chipset iliyopo kwenye Pixel 9 na Pixel 9 Pro. Hii inamaanisha unapata processing power ya Pro lineup kwenye simu mid-range ambayo ni affordable, na hii ni moja kati ya sababu nilizokuwa nazisema kwamba hii simu ni big deal. Itakuja na features zote za AI zilizopo kwenye Pixel 9 na Pixel 9 Pro kama Add Me, ambapo unaweza kuwapiga picha watu alafu mmoja kati hao watu akakupiga picha na wewe ukaonekana upo kwenye kundi la watu ndani ya picha moja. Lakini itakuja na feature nyingine za AI kama Reimagine na Audio Magic Erase. Now what makes this phone a real king of midrange ni kwamba inakuja na battery yenye mAh 5100, ambapo ikiwa coupled na uwezo wa Tensor G4, Google ana claim kwamba unaweza ukaitumia mpaka masaa 30 pa single charge. Sasa hili ni swala ambalo watu wengi wanalitamani including me. Kutembea na simu brand alafu usiwaze kabisa kuhusu charge. Jambo lingine impressive ni inakuja kwa bei ya $499 tu kwa storage ya 128 gigs, ambapo ukikompea na simu zingine midrange kama iPhone 16e unaona unapata value kubwa sana na hii Pixel 9a. So Google kuiuza hii simu kwa chini ya $500 bila kujali price tag hapo walioiweka kwenye iPhone 16e wamecheza kama pele. Na naamini hii ni option nzuri kwa watu wa budget ambao hawawezi kuafford kununua Pixel 9, Pixel 9 Pro au Pixel Fold, na pengine itakuwa na mauzo makubwa. Niambie wewe unawaza nini kuhusu Pixel 9a? Je, inakushawishi kuinunua ukilinganisha na iPhone 16e au Nothing Phone 3a Pro?